Salary niggas. Hey, man. Munaleta commotion. A lot of jam. Hata wezi ingia super kwa amani. Yes. The salary niggas. Yani, munapiga shopping. Munanunua hadi masufuria supermarket. Napata ati, mtu ananunua sufuria kwa supermarket. Hey, salary niggas. Wengine nimeona amenunua pusi. Ile doli na kanga kama kapusi. Hey, surely, salary niggas. Simunitumia kwa taka tuso. Katuso tu kwa hii namba. 07-14-123-162. Nimechoka kuinama. Hey, salary niggas. Ati, shine with my M-Pesa number. Hii commotion mnaleta na jam kila mahali. Sababisheni na hii M-Pesa number yangu. Hey, salary niggas. Mimi hata sijui niliona payslip lini. Tumefanya makoses zile za kushtua wanakijiji. But nothing in return. Ati degree ziko chini ya kitanda. No payslip, no nothing. No. Salary niggas. Hata mkinitumia kamia mbili tu kwa hiyo namba, hata sitasikia vibaya. Kwa nini?